Sisi kama Kenya Kwanza tumetembea Kenya mzima. Tumeona vile watu wamesimama. Na tunahakika rais wa tano wa Kenya ni huyu William Samoei Ruto. Kwa hivyo tunawaomba tutembee pamoja. Nikimalizia, mimi natuma salamu za heri njema kwa rafiki yangu Kalonzo Musyoka. Vile tulihadaiwa na mzee wa kitendawili 2013. Akasaini mkataba ya kwamba tukimsupport 2017 anawachia Kalonzo. 2017 ikafika akaturuka. Tukasaini ingine. Sasa amemuruka tena. Tunakutakia heri lakini ujue umeingia kwa siasa ya matapeli. People who have been cheating everybody. These are serial con politicians. Ambao kila kitu wakisema they don't mean what they say, they never say what they mean. And this time around they will not change. You can't teach an old dog any new tricks. Kwa hivyo sisi kama wana Kenya Kwanza, we give you a solemn promise. We'll change this country for you. We'll change this country for everybody. Ili kila Mkenya ajivunie kuwa Mkenya badala ya kuvumilia kuwa Mkenya. Asante sana, Mungu awabariki.